BBI tulikubaliana ya kwamba BBI report wakati ilitoka, wananchi wote wa Kenya, wengine walikuwa wanafikiri sijui Ruto na group gani, sijui na nani watapinga, lakini sisi tuliona kwamba hii hakuna haja ya kukataa mambo ya BBI, kwa sababu ile mambo ilikuwa huko ndani ni mambo ambayo sio mambo magumu. Sisi tukakubaliana, sisi wote tumekubali ripoti ya BBI. Swali ile mimi nauliza, sasa kama Wakenya wote walikubali mambo ya BBI, hii siasa sasa na mobilization hii yote na hii campaign yote ni ya kushawishi nani? Ni nani, siku gani, mahali gani alikataa mambo ya BBI ndio kuwe na sababu ya kutumia pesa ya umma atikufanya campaign ya report ambayo haina pingamizi? Kama niaje jameni? Yes. Swali ya tatu mimi nilikuwa naye kwa hiyo watu. Kuna watu hapo ndani ambao wanapinga BBI lakini hawataki kusema. Ndio saa hizi wanatumia hiyo kusema ati ni campaign, kwa sababu wanataka kubadilisha report ya BBI, kwa sababu ile vyeo walikuwa wanataka ilikosekana kwa ile report ya BBI. Na ni vizuri wajitokeze na wawe wangwana na wawe watu waaminifu, waseme tunakataa report ya BBI kwa sababu haina vyeo, tunataka vyeo iongezwe ndio tuweze kukubaliana na tuko. Waseme waje hii ukora mingi na utapeli ni ya nini? Maana mna gani jameni? Yes, we must call a spade a spade, kwa sababu sisi wengine ambayo tuko na nafasi tumepatiwa na Mwenyezi Mungu na wananchi wa Kenya, ambayo ni ya kusukuma mambo ya maendeleo ya barabara na maji na stima na kusomesha watoto, sisi tunataka hii kazi ya BBI na hii mambo yote na sarakasi hii iishe, ndio sisi turudi kwa ile kazi tulichaguliwa na wananchi kufanya ya maendeleo ya Big Four na kutekeleza mambo ya transformation ya Kenya. Hatuwezi kuwa tunakuwa na mzungukano ya maneno na siasa. For the last 2 years tumeongea handshake, tumeongea BBI for the last 2 years. Sasa jameni, si tumalizane na hiyo ukurasa, tufunge turudi kwa mambo ya maendeleo na Big Four na transformation ya Kenya, ama nyinyi wananchi wa Bungoma mnasema namna gani?